É um como. And I experience power like electricity enter me. And the love of God filled my heart very strong that I cried for a long time. I never realized I can experience the Holy Spirit like that. That experience totally transformed me. I said I want to continue to have that close relationship with God. I spent a long time praying to God. To love God from the bottom of my heart. Not just with my mouth and my head. But from my spirit, oh Lord Jesus, I love you. And one day when I cried to Jesus, I said, Lord Jesus. And immediately power went through me. I cried again, Lord Jesus. And power went through me again. And I said, this is grace. I can experience an immediate response from God. And starting that day, every time I think of Jesus, His power went through me. And later, every time I think of God or pray to God, the joy of the Lord will come through me. Even in the middle of the night when I woke up, I think of Jesus, His love, His joy will go through me. And His love and His power, He is very real. And most of the people I pray for also experience the peace or the comfort or the love of the Lord. And I want to say is, you have that promise too, you can carry the power of God like that. It's not just for pastors. It's for everyone who believes. In Mark chapter 16, begin at verse 15. Jesus sent us to go to all the nations and preach the gospel to all creation. And then He said, signs, that means miracles, will follow those who believe. Now this is very important. Miracles will follow all those who believe. In my name you cast out demons. When you lay hands on the sick, they will be healed. This is the promise of God that we all can carry the presence of God, the power of God to bless people. Many people thought that only pastors have that power. But actually, everyone who believes can have this power of the Holy Spirit with them. I pray for tens and thousands of people. And most of them experience the peace and the love or the peace or the joy of the Lord right away. And I also pray for many non-Christians. They also experience the peace or the love or the joy of the Lord. And I ask them what they have experienced. And when they said they experienced the peace, I said, Jesus said, peace I give to you. Whatever the experience, I said, this is what God has promised.
ambacho wanapitia wanapata hapo ndio nasema hiki ndicho Mungu anawaahidi. You have experienced the blessing of God. Hii mwai kumbana na baraka za Mungu. Do you want Jesus to continue bless you? Je, unataka Yesu azidi kukubariki zaidi? And when they are willing, I will tell them the gospel. Na wale wanaamini ninawaelezea ya mwisho. And I will lead them to pray to accept Jesus as their Savior. I want to know where the person will accept Christ as their Savior. And I want to tell you, you can do that too. I call this the experience God evangelism. Hii naita kukumbana na Yesu ama njia ya uinjilisti ya kukumbana na Yesu. This is according to the Bible that God can come to bless people where they are. Hii kulingana na Biblia kwamba Mungu anaweza kuja kubariki watu popote walipo. Whatever the needs are, the problems are, ajalishi mahitaji na shida walizo nazo, Jesus can come to bless them. Yesu anaweza kuja kuwabariki. Whether it's sickness, iwe ni magonjwa, depression, kufinyilika, insomnia, chochote kile, or family problems, ama shida za ndoa, Jesus can bless them. Yesu anaweza wabariki. And you can bring them to Jesus. Na anaweza kuwavuta kwake tena. And in heaven you have many people follow you. Na utakuwa na watu wengi baadaye wakikufuata. And Jesus will say, you have brought all these people to me. Na Yesu baadaye atasema kwamba umeleta watu wote kwangu. Let me ask you, do you want to bring people to Jesus? Hebu nikuulize, wewe ungalipenda kuleta watu kwa Yesu? Do you care about your neighbors, your friends, your family members? Je, unajali majirani zako na watu wako familia yenu? That's good that many of you nod your head. Hiyo ndio inawaendea wenu amjafanya kitu chenu hivi. But very often when we preach the gospel, for many people it looks like something far away from them. Heaven and the cross is far away from them. Bali mara kwa mara tunapohubiria watu ni kana kwamba mbingu iko mbali sana na wao. But when we can bring the blessings of God to them, they find that God comes to them to bless them. Bali tukileta baraka za Mungu kwao wanagundua kwamba Mungu huja kwao niposa wabariki. They find God very close to them. Wanapata Mungu kuwa wa karibu sana nao. And very friendly and very helpful. Ratiwa wa msaada mkuu na wa kuwafurahisha na kuwatia nguvu. And many people would it would be easier for many people to see the blessings of God and want the blessings of God. Na itakuwa rahisi sana watu wengi kupata baraka za Mungu na kuzitamani zaidi. And we can bring them to Jesus. Na tunaweza waleta kwa Yesu Kristo. Do you want to do that? Je, ungalipenda kufanya hivyo? Actually, many people have done it by praying for people and then bringing them to Jesus. Kweli wengi wameshafanya hivyo kwa kuombea watu na kuwaleta kwa Kristo. And today I want to tell you the biblical support. Bali leo ningalipenda nikuelezee uwezo wa kibiblia ambao unahitaji niposa ufanye kuwaleta wengi kwa Kristo. And how to do it effectively. Na jinsi ya kufanya hiyo kazi pasipo kufifia. Now here I'm going to tell you some Bible verses that you can write down and use for evangelism. Nitaenda kukusemea mistari kadhaa ambayo wewe utaandika niposa utaitumia wakati unafanya uinjilisti. You might have no time to turn to the Bible. Just write down the Bible verse and look it up at home. When I go out of the Biblia sahi lakini chukua kalamu, andika hiyo vifungu vya Biblia ukiwa nyumbani, wewe ukasome wewe mwenyewe. Okay, one passage is John 14:27. Jesus said, "Peace I leave with you, my peace I give you." Yesu akasema, "Amani ninawaachieni, amani yangu ninawapeni nyinyi." This is what many people experience when we pray for them. Hiki ndicho kitu cha maana sana watu wanakipata tukiwaombea. They will experience peace and comfort. Wataishi amani na faraja nyingi ndani yao. Calmness. Ahadi. And then we'll tell them. Alafu tutawaambia. John 14:27. Yohana 14:27. Jesus said he will give us peace. Yesu aliahidi kwamba atatupea amani. And a passage, Matthew 11:28. Andiko lingine ni Mathayo 11:28. Come to me, all you who are weary and burdened, and I'll give you rest. Njooni kwangu, enyi mnaobeba mizigo mizito, na nitawapea pumziko. Just today, in afternoon, in Pastor Nicholas' church, one woman had a lot of burdens of worry.
Leo wakati wa rasini kanisani kule kwa Nicholas, mwanamke mmoja alikuwa na mzigo mzito amebeba. I prayed for her before the service. Na nikamwambia nikamwombea kabla ibada kisha. And then she said she felt something left her heart. Na akasema kwamba alisikia kitu kikiondoka kwenye moyo wake. She felt burdens in her heart and they left. Alikuwa na mizigo ndani ya moyo wake lakini ilichoweza kutoweka. This has happened to me many times. Imenitendekea mara nyingi sana. It can happen to you too. Yaweza kutendekea wewe pia. It's the power of God, not our power. Ni nguvu za Mungu bali sio nguvu za mchungaji. When I said I experience God like this, I give all glory to God, it's not my work. Na kuona matendo ya aina hiyo nasema nampea Mungu utukufu maana sio kazi yangu. So when you pray for someone and he says the burden go away and then you can say this Matthew 11:28. And then Psalm 16:8-9. In verse 9 it talks about that David said, therefore my heart is glad and my tongue rejoices and my body will also rest secure. Katika andiko hili nasema kwamba nalala kwa amani na utulivu kwa ajili ya wewe peke yako, wewe ambaye ni mahali pangu palio salama pa kuishi. There is a sense that David, when he experienced God, his heart become joyful. Inamaanisha kwamba yes, Daudi akimuishi Bwana moyo wake unakuwa na furaha. And his body rest secure. Na yeye anapumzika mahali palipo na usalama. This is talking about the comfort to the body. Hii inasumusia kuhusu faraja ya mwili wako. Or healing of the body. Ama uponyaji wa mwili wako. Some people might say, I thought God just worked on our heart. Watu wengine wanaweza sema kwamba nilifikiria tu Mungu hufanya kazi tu ndani ya moyo wangu. But let me ask you, who created your body? Bali nikuulize, nani aliyeumba mwili wako? It's God who created your body. Ni Mungu aliyeumba mwili wako. So we can bless your body so your body will feel comfort. Basi anaweza bariki mwili wako na kuponya niposa uwe unasikia vizuri. One time I prayed for someone with cancer taking chemotherapy. Wakati mmoja niliombea mtu ambaye alikuwa na saratani aliyokuwa akipitia matibabu. And he said he had great pain. Na alikuwa anasema alikuwa na uchungu mkuu. And after the prayer he said I found comfort. Baada ya kuombea akasema nilihisi kufarijiwa. And he believed in Jesus. Na akamwamini Yesu Kristo. And later I brought her his two daughters also to Jesus. Na baadaye pia binti wake wawili wakamkubali Yesu Kristo. Many people will feel the comfort of the body. Watu wengi watahisi kufarijika kwa mwili. And then Isaiah 61:1-3. Alafu Isaiah 61:1-3. Here it talks about the Holy Spirit comes upon me. Hii inasumuzia kuhusu roho wa Mungu ako juu yangu. To anoint me to preach the gospel to the poor. Amenipaka mafuta kuhubiria injili maskini. So here the Holy Spirit gives us power to preach the gospel. Sasa Roho Mtakatifu tupea nguvu kuhubiri injili. And also to heal the broken hearted. Na pia kuponya waliofunjika mioyo. And to proclaim freedom for the captives. Na pia kutangazia amani au uhuru kwa wale mateka. Do you know people who have depression or sadness? Je, unajua watu ambao wanakufinyilika kwa mioyo ama huzuni na hasira? Who have broken family? Ambao wana familia zilizovunjika. I heard that in Kenya there are many people who have marriage problems. Nimesikia hapa Kenya kuna watu wengi walio na shida za ndoa. When they have marriage problem they have a lot of sadness. Na wakiwa na shida za ndoa na huzuni mwingi sana. Have you noticed that when you pray for people many people cry? Je, unawahi kugundua ukiombea watu wengi wanaanza kulia? Because the sadness come out. Kwa sababu ile huzuni na hasira inatoweka. And then you can tell them God has come to heal the broken hearted. Alafu naweza kuambia Mungu amekuja niposa aponye waliojeruhiwa mioyo. And to comfort all who mourn. Na kuwafariji wote ambao wanaomboleza. This we call inner healing. Hii ndio tunaita uponyaji wa ndani.
Have you seen people or have you experienced inner healing? Healing of sadness. So when you pray for someone and she experienced, he or she experienced comfort to the sadness, you can tell them this is what God promised, to heal the brokenhearted. And also to give the oil of gladness to those who mourn. That I have experienced joy every time I think of Jesus. And a joy would just flow through me. And I also pray for many people, and many people experience joy. When I was in Pastor Nicholas Church on Friday night, we had the overnight prayer. Many of them experienced the joy of the Lord. And some of them experienced inner healing. And one person experienced demons being driven out. The Holy Spirit is powerful. And Jesus said, the Holy Spirit will come upon you and you will receive power to be my witness from Jerusalem to the end of the world. The Holy Spirit comes to give us power for evangelism. And then in Mark chapter 16, verses 17 and 18, it talks about signs or miracles will follow those who believe. In my name you cast out demons. And you lay hands on the sick and they'll be healed. So when people experience that, you can tell them that in Jesus' name, demons have been driven out. And laying on the hand can bring healing to the body. So these verses, I hope you've written down and used it. The main thing is, you will use it for evangelism. Now, with this method of evangelism, first you need a strong anointing of the Holy Spirit. How can you have a strong anointing, a strong presence of the Holy Spirit? I will go through this very quickly. The first is to say no to sin, to reject all sins. Whenever any sinful thought appears in our mind, say no and reject it. Knowing that sins are very destructive. Because God hates sin just as we hate dung or urine. When we sin, God doesn't like that. And some people say it's too hard to reject sin. But the moment any sin appears in our head, and then we say this is destructive. God has a wonderful plan in my life. I don't want the sins to destroy my life. If we serve God, it's like building on the foundation of Jesus. And then we sin at the same time, it's like tearing down what you built. Now some of us might do evangelism or serve God, it's like building on the foundation. And then you sin, you'll be tearing
what you built down. Na maana tu kitenda dhambi unaanza kubomoa kila ambacho umekuwa ukijenga. When we know how destructive sins are, then by the name of Jesus, and when we pray, we can reject it. Tukijua madhara yanayoletwa na dhambi, wakati tunaomba kwa jina la Yesu tunaweza kataa dhambi na kuiangamiza. So the first key to the anointing of the Holy Spirit is say no to sins. Kitu cha kwanza kwa ajili ya wewe kudumisha Roho Mtakatifu ndani yako ni kusema hapana kwa dhambi. And the second is hold on to the word of God and believe in the whole word of God and obey the word of God. Na kushikilia neno la Mungu na kuliamini na kutii neno la Mungu. And the word of God has many promises of God. Neno la Mungu imejawa na ahadi nyingi sana za Mungu. When we hold on to these promises, then our faith will be firm. Tukishikilia ahadi hizi basi imani yetu itakuwa imara. And the third is to have faith in God. Jambo la tatu ni kuwa na imani ndani ya Mungu. To believe that God really loves us. Na tuamini kwamba Mungu kweli anatupenda. This is very important for the anointing of the Holy Spirit. Hili ndio jambo la muhimu sana kwa ajili ya kudumisha upako wa Roho Mtakatifu. Some people might pray like this, Lord, come quickly to help me. Watu wengine wanaweza omba Bwana njoo haraka unisaidie. When we have faith, we know God really likes us all the time. Tukiwa na imani tunajua kwamba Mungu anatupenda kila wakati. God is in front of us and behind us all the time and laying his hand on us. Mungu ako mbele yetu na nyuma yetu na kila mara anamwekelea mkono wake juu yetu. This is in Psalm 139 verse 5. Hii ni Zaburi 139 mstari wa 5. And he is remembering us all the time, thinking of us all the time. Na yeye anatukumbuka na kutuwaza kila mara. So when we come to God, we can say, yes, I know you're right here. Basi tukimjia Mungu tunasema kwamba ndio ninajua uko hapa. God, you're blessing me right now. Mungu unanibariki hata sasa. If I hunger for you, your blessings will come into my life. Kama ninakuonea njaa kiba siwepo wako utaingia maishani mwangu. So God is not far away. Basi Mungu hayuko mbali sana. And also Romans 8 talk about nothing can separate us from the love of God. Pia Warumi 8 inasema kwamba kuna chochote cha kutenganisha na upendo wa Mungu. Now if this puppet represents you and I represent the love of God, who we like this. Na kama madebao haya yanawakilisha upendo wa Mungu kwangu mimi litakuwa namna hii. That the love of God will hold on to you and nothing will separate you from the love of God. Kwamba upendo wa Mungu utakushikilia na utakuacha ukuondoe kwenye upendo wa Mungu. Sometimes you think the love of God is very far away. Wakati mwingine unafikiria Mungu ako mbali sana. Actually, the love of God can never be separated from you. Na uwepo wa Mungu hauwezi ukatenganishwa na wewe. Even the air shows the love of God. Na pia kupumua hewa hiyo inaonyesha upendo wa Mungu. When you relax and take a deep breath, wakati unatulia na unapumua ndani, you can feel comfort. Unahisi faraja. When you eat, do you like eating? Wewe unapenda kula? It's from the love of God. Hiyo ni upendo wa Mungu. Do you like plants? Unapenda mimea? It's all created by the love of God. Yote imeumbwa na upendo wa Mungu. The love of God is around us all the time. Upendo wa Mungu umetusingira kila wakati. So when we pray to God, don't say, God, where are you? Wakati tunasifu Mungu, usiulize Mungu uko wapi? But believe that God is right here blessing us. Bali amini Mungu yuko hapa akitubariki. So I can enjoy God. Basi unaweza kufurahia Mungu. God, you're so good. Mungu wewe ni mwema. You're right here blessing me. Uko hapa unanibariki. I can be filled the Holy Spirit anytime. Naweza jazwa na Roho Mtakatifu wakati wowote. That is faith in God. Hiyo ni imani ndani ya Mungu. Can you say with me, I believe God is right here blessing me. Sema nami, naamini Mungu ako hapa ananibariki. He wants to bless me all the time. Anataka kunibariki kila wakati. So that is the key to being filled with the Holy Spirit. Hicho ndicho kifunguo cha wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. So how to be filled with the Holy Spirit? Just now said 3 points. First is say no to sins. Kujawa na Roho Mtakatifu na kugharimu nini? Wewe sema hapana kwa dhambi. And second is believe in the Bible. Ya pili amini Biblia. And follow the Bible. Na ufuate Biblia. And number three,
Have faith in God and His love. Ya tatu, uwe na imani kwa Mungu na upendo aliotoa kwa ajili yako. And number four, worship in spirit and in truth. Na nambari ya ine, abudu katika roho na kweli. The whole person worship God. Mtu kamili akiabudu Mungu. And love God. Na upende Mungu. Now our spirit includes our spirit and our soul. Hiyo ni pamoja na roho zetu na nafsi zetu. The soul includes the mind. Nafsi ni pamoja na mawazo. So we believe in with our mind everything in the Bible. Tunaamini kwa akili zetu kila kitu kilichoko kwenye Biblia. And also our will. We really follow God. We make up our mind to follow God. Na pia tunaamua kwenye mawazo yetu tumfuate Mungu. And also our emotions. Na pia hisia zetu. That we are like in love with God. Basi tutakuwa kwenye upendo pamoja na Mungu. When I think of God, I like Him. Ninapofikiria kuhusu Mungu na kumpenda. There is no one like God. Hakuna mwingine kama Mungu. Do you like God? Unapenda Mungu? There is no one like Him. Hakuna mwingine kama Mungu. Let me ask you. Every police. If you have a spouse like Jesus, would you like that? Kama unampenzi kama Yesu Kristo, ungependa? If your husband on earth is like Jesus, do you like that? Kama mume wako ni kama Yesu Kristo hapa, utapenda hivyo? But Jesus is actually our bridegroom. Lakini Yesu Kristo ndiye bwana harusi wetu. So I hope you really like Jesus. Natumai utampenda Yesu sana. There is none like you. There is no one like Jesus. Hakuna mwingine kama Yesu. He's so good. Yeye ni mwema. So we really like Jesus from the bottom of our heart. Kabisa tunampenda Yesu ndani ya mioyo yetu. When you really like Jesus, ukimpenda Yesu, then you can worship with your spirit. Basi unaweza kuabudu kwa roho yako. And the spirit includes everything that is in us. Na roho inajumulisha chote kilicho ndani yetu. So the whole person worship God. Basi mtu wote kamilifu anamwabudu Mungu. Now this is hard for some people to learn. Hii ni ngumu kwa watu wengine kujifunza. But there is one way I found is to cry out from your heart. It's like from the bottom of your heart. Lakini njia moja nimegundua ni kama kulia toka ndani ya moyo wako. Like this, it will help some people. Oh Jesus Lord, hallelujah! Hina nasaidia watu wengine, Bwana Yesu Kristo, hallelujah! From the bottom of my heart, Jesus, I love you. Toka moyoni mwako ndani, Bwana Yesu nakupenda. I need you. Nakuhitaji. I want you. Nakutaka. You are mine. Wewe ni wangu. And I'm yours. Na mimi ni wako. Now, if you do this every day, you find that gradually you can really worship God from the heart. Ukifanya hiyo kila siku utagundua kwamba unaabudu Mungu toka moyoni mwako. And I find that every time I think of Jesus, the joy and the love of God will flow into me. Na kweli kila mara nikifikiria kuhusu Yesu, furaha kuu ya Bwana unishukia. So the key to being filled with the Holy Spirit is worship God with all our soul, all our mind. Kifungua pengine kwako wewe kujana na Roho Mtakatifu ni kuabudu Mungu kwa moyo wako wote. Okay, that's number four. And number five is follow the Great Commission. Nambari ya tano ni kufuatilia tume kuu. And Jesus will be with us. Na Yesu atakuwa pamoja nasi. And number six, the laying of hands does help. Nambari ya sita pia kuwekelea watu mikono inasaidia. And number seven, take care of different problems in life. Na ya saba pia shughulikia aina ya shida fulani maishani mwako. So I'll repeat again, how to have a strong anointing, a strong presence of God. Jinsi ya kuwa na upako, uwepo mkuu wa Mungu maishani mwako. Number one, say no to sins. Narudia, sema hapana kwa dhambi. And number two, follow the Bible. Ya pili, fuata Biblia. Can you say it together? Say no to sins. Sema hapana kwa dhambi. Follow the Bible. Fuata Biblia. Have faith in God. Uwe na imani kwa Mungu. Number four, worship in spirit. Nambari ya nne, abudu katika roho.
Number five, follow the Great Commission. Ya tano, basi fuatilia tume kuu. Preach the gospel. Ubiri injili. Number six, laying of hands does help. Ya sita pia kuwekelea watu mikono inasaidia. And spirit-filled meetings does help. Na pia kusaidia kwa watu kujawa na roho. And number seven, take care of different problems in life. Ya saba pia itashughulikia aina ya shida fulani maishani mwako. In this way, the presence of God, the anointing of the Holy Spirit will be strong upon us if we pray all the time. Na baada ya kuomba kila mara kila wakati, basi uwepo mkuu wa Mungu utakuwepo maishani mwetu kila wakati. I pray to Jesus all day long. Naomba Yesu Kristo kila mara. Wherever I go, I'll be praising God, loving God. Popote niendapo na kwa msifu Mungu na kumpenda Mungu. When I'm preaching, I'm also loving God. Napohubiri pia ninampenda Mungu. God's presence on me all the time. And I say, "Isi wepo wa Mungu kila mara, kila wakati." And we pray for some people here, like yesterday, Dorcas in the church said, she felt a strong presence of the Lord. Tuliombea watu kanisani kule na jana wengine wakasema wameisi wepo mkuu wa Mungu maishani mwao. And I felt a strong presence of the Lord too when I pray for people. And huwa ninaisi wepo mkuu wa Mungu maishani mwangu ninapoombea watu pia. Okay, when you have the strong presence of God, how do you use that for evangelism? Ukiwa na uwepo mkuu wa Mungu ndani yako, basi wewe utafanyaje kwenye uinjilisti? It's quite simple. Ni rahisi sana. First, you listen to them, care about them. Kwanza wasikilize na ujali shida zao. Listen to their problems. Sikiza hizo shida. And then you say, I or someone else have experienced something like this too. Na useme ya kwamba mimi ama wengine pia wamepitia shida kama hizo zenu. I know it is hard for you. Najua ni ngumu sana kwenu. I do care about you. Na ninajali kuwahusu. And I like to share, I have experienced something like this too. Na pia mimi nimepitia mambo kama haya mnapitia. Or someone else have experienced, have problems like that too. Au mtu mwingine pia amekuwepo kwenye shida kama hizo. But I experienced the power of the Holy Spirit. Bali ninahisi nguvu za Roho Mtakatifu. And he brought healing to me. Na aliniletea uponyaji. And my burdens went away. Na mizigo yangu ikaniondoka. And I had joy and love of God. Na sasa nina furaha na upendo wa Mungu. Would you like me to pray for you? Je, ungalipenda nikuombee leo jioni hii? To experience the help of God. Ili uweze kupata msaada wa Mungu. And then if he's willing. Na kama pia unataka. Then you tell him to open his heart to God. Basi na ufungue moyo wako kwa Mungu. To hunger for God. Na uwe na njaa uone njaa Mungu. And then we also will open our heart to God and love God. Na pia tunawaambia fungue mioyo yao kumpenda Mungu. And the presence of God will come down. Na uwepo wa Mungu ushukie. And then you lay hand on the person. Alafu unamwekelea ule mtu. And in the process, you really love God. Na papo hapo kwa kweli utampenda Mungu. And believe that God wants to bless the person. Na waamini kwamba Mungu anataka kubariki yule mtu. And pray from the spirit. Na uombe toka ndani ya roho yako. After the prayer you say, baada ya maombi sema. So if I pray for you, after the prayer I will say, please keep your eyes closed. Baada ya kuomba usema hiyo basi sema, unamwambia funga macho yako. And then I ask him, what have you experienced during the prayer? Alafu muulize, umehisi nini wakati nimekuombea? If he says he experienced peace or burdens go away or comfort, kama atasema nimehisi amani na mizigo imeondoka na kufanikiwa, then I will say, God has promised to give you peace. Alafu nitasema Mungu ameahidi kukupea amani. God has promised to take away your burdens. Mungu ameahidi kuondoa mizigo yako. God has promised to comfort your body. Mungu ameahidi kufariji mwili wako. So God has blessed you. Basi Mungu ameshakubariki tayari. Do you want God to continue bless you? Unataka Mungu azidi kuendelea kukubariki? If he is willing, then I will lead him to pray to confess his sins to Jesus. Kama atataka basi natamwelekeza kwenye maombi ya toba. So basically is to pray for people. Ask him singi ni jinsi ya kuombea watu. And ask them what they have experienced. Na waulize yale wameweza kuishi. And tell them this is the blessing of God. Na waambie hii ni baraka ya Mungu. And then if, ask the person, do you want to be blessed by God for your whole lifetime? Alafu muulize ule mtu ungalipenda kubarikiwa maisha yako yote na Mungu. And if he's willing, then we'll say, then we'll
explain the gospel. Kama atataka basi ukaanza kumwelezea maandiko. And lead him to confess his sin and trust in Jesus as his Savior. Na mwelekeze kukiri dhambi zake na kumtumainia Kristo Yesu. So basically it's prayer. Basi kimsingi ni maombi. Ask him what his experience. Muulize kile ameishi. Explain God has blessed him. Mueleze Mungu amembariki. Ask him if he wants to be blessed by God. Muulize kama anataka kubarikiwa na Mungu milele. And explain the gospel. Alafu mwelezee injili. And pray with him. Na uombe. For salvation. Ajili ya wokovu. So basically it's pray to experience God. Kimsingi ni kuomba ndiposa wamuishi Mungu. Now, there are two things I want to do, but time is up, and let me ask you what to do. Mambo mawili nataka kufanya lakini saa zimekwisha. I can demonstrate with someone and then ask you to practice two by two to pray for each other. Nitaweza kumwombea labda mtu mmoja alafu niwaulize uweze kuombeana wawili kwa wawili. Is it okay to go 10 more minutes? Is it okay? Okay. Now, sasa kwa dakika 10 zimebaki. Does anyone want to come forward to, you know, if you want anointing and demonstrate this method of evangelism? One or two persons each one watu mmoja. I'll demonstrate that. Watu mmoja ama wawili wangalipenda iweze kuombea niposa nionyeshe vile tunastahili kufanya. Anyone want to come forward? Kimbia haraka, kuna mtu anataka tafadhali, okoa wakati, kimbia. Okay. Open your heart to God. Fungua moyo wako kwa Mungu sasa. In the heart, really hunger for God. Na moyo wako umuonee Mungu njaa sana. And really like God. Na umpende Mungu, karibia. God, I need you. Mungu. Thinking of God wanting to bless him. Fikiria Mungu akitaka kukubariki. God wants to bless him. Mungu anataka kukubariki. Hallelujah. Hallelujah. God is so good. Mungu ni mwema sana. God is so good. Mungu ni mwema sana. God is so wonderful. Mungu ni wa ajabu. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Asante Yesu. Now, like you to keep your eyes closed and like. Nataka ufunge macho yako nikuulize swali. Have you experienced anything? Umehisi kitu chochote nikikuombea? Yes. Ndio. What have you experienced? Umehisi nini? Kuhubiri neno. Umehisi kufanya? Kuhubiri neno la Mungu. Good, he wants to keep talking about God. Yeah, nataka kuendelea kuongea na kuhusu people can experience the peace of God. Do you experience the peace of God? Umeisi amani ya Mungu? Umeisi amani? Yes. Ndio. Hallelujah. Do you feel comfort over the body? Unahisi mwili uko unapumzika? Yes, yes. Uh-huh. Yes. So you see that I just pray for him for a short time. I'm telling you. Nakwambia. The Holy Spirit can come quickly. Roho Mtakatifu anaweza kuja haraka sana. If we learn to worship God, jifunze kwa Mungu ndani ya roho, toka ndani mwako adhuru Mungu, mwambie asante, mshukuru ndani ya moyo wako, sio lazima uongee. Haleluya. Yesu, Yesu, Yesu. Umesikia kitu chochote nilipokuombea? I have the Holy Spirit come inside me. He had the power of God come in him. Hallelujah. Yes. So we see that God is very real. Basi tunaona kwamba Mungu kweli ni wa kweli. If you learn to hunger for God, ukiwa na njaa kwa ajili ya Mungu, and believe that God is loving us right here, na waamini Mungu anatupenda hata hapa na yuko hapa,
His presence will come to us. Uwepo wake utatujia. Aleluya. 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 Yesu, Yesu. Lord Jesus, comfort our heart. Lord Jesus, comfort our heart. Comfort our heart. Fariji moyo wake. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. In Jesus' name we pray. Amen. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amina. So please keep your eyes closed. Funga macho yako. Have you experienced anything during the prayer? Je, umehisi kitu tukikuombea? Yes. What? She's touched by the love of God. Yes. I can tell this. Ameguzwa na upendo wa Mungu. Thank you, Jesus, for your love. Yesu, asante kwa upendo wako. Because he has come to heal our soul. Sababu alikuja kuponya nafsi zetu. He has come to comfort our souls. Anakuja kufariji nafsi zetu. That's what Isaiah 61 says. Hiyo ndio Isaiah 61 inasema. Comfort her soul. Kufariji mioyo yetu. Hold her in your arms, O Lord. Umshike kwa mikono yako, Ee Bwana. Hold her tight, Jesus, Lord. Mbatie Yesu. Comfort her heart. Fariji moyo wake. Jesus, Yesu, Yesu, we need you, Yesu, Yesu, we need you, Yesu, Jesus, we need you, Jesus, we need you, Jesus, come, Lord Jesus, come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. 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 You're so wonderful. You're so wonderful. Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Have you experienced anything during the prayer? Umesikia nini tukikuombea? The joy of the Lord. The joy of the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. So we see that we can experience the power of God if we pray to God more. Tunahisi nguvu za Mungu tukimuomba zaidi. We're not going to ask you to practice two by two. Ufanyie kazi wa wimbo. Go back to your seat. Yendele rudi kwa partner. Rudi kwa viti vyenu. Take a partner and pray for each other. Chukua mtu mmoja wa wimbo wa wimbo muombeane. Let me demonstrate how to do it. Okay. One person pray for the other one. Mmoja aombe ule mwingine. And then you ask the other person to open her heart. Uulize ule mwingine afungue moyo wake. And then you lay your hand very lightly. Don't put pressure. Na uwekelee mikono yako kwa uwepesi, sio kuwekelea uzito. Just touching him or her. Ukimgusa tu. Now you see him or her swaying like that, that's the power of God coming over. Naweza mwona akizungukazunguka hivyo akitaka kuanguka, hizo ni nguvu za Mungu labda. And after the prayer you say, please keep your eyes closed. Na baada ya kuomba sema funga macho yako. Have you experienced anything during the prayer? Umehisi chochote wakati nakuombea. So please stand up and do it now. Kila mtu simama, chukua mtu mwenzako.